Kajiado mpo? Asanteni, mimi the vice chairman ya Jubilee Party. Sawa sawa? Mimi pia the vice chairman wa Azimio Party. Umeelewa? Hiyo watu yote walio ndani ya Azimio ni watu ye? Ni watu yetu, si ndio hivyo? Lakini wanaume ni kuonana ama namna gani? Na kama kuna watu wataenda kueneza mambo isiyo correct, hata wale wengine wamesimama na wako ndani ya Azimio, na wao pia waite mkutano yao na tutaku. Hii ya leo ni ya nani? Ni ya nani? Najua hii lengo hii bure kabisa. Huyu alikuwa Jubilee, akadanganywa na chorus, akaenda ODM. Huyo jamaa anakuja anaingia nyumba ya huyu. Lakini si wa Masai anakuaga na boma nyingi. Hata mzee Raila ako na boma nyingi. Najua mimi napenda Masai kwa sababu nasikia nikitembelea rika yangu naweza kupanda nini? Namna hiyo. Ama namna gani? Hiyo mumeambiwa mimi ndiyo kiboko ya huyo Ruto. Na mimi ndiyo nilianza kusema prepare for the fifth president ni Raila Amolo. Hebu rudia tena, ni nani? Raila Amolo. Nikasema Mandela moment. Do you know what is the Mandela moment? Ni mtu ambaye anashikanisha nchi. Mandela alitoka jela 26 years. Akaja akashikanisha wazungu na Waafrika. Ama siyo namna hiyo? Jacob amefungwa miaka ngapi? Wakati alitoka akasalimia Moi. Akaenda akasema Kibaki tosha. Wakati walimuhada akasalimia Kibaki. Tukangangana, ikasemekana uchaguzi ilikuwa mbaya. Kenya ikawa na wasiwasi, akasalimiana na Uhuru. Huyu ni mtu anajipenda ama anapenda nchi yake? Na kwa hii transition ndio tunasema baba ndiye tuta. Wachani niwaambie, kwa sababu nyinyi mnajiona hapa Mount Kenya, hiyo mnasikia. Sisi tunafuata Uhuru. Uhuru ametuambia ni nani? Baba. Na Uhuru anajua baba na anajua Ruto, si ndio? Na anaangalia hawa wawili anatuambia ni afadhali gani? Baba. Ni afadhali nani? Baba. Si yako na ako na sababu. Ako na sababu. Hii round hii hatubahatishi. Hii kitu tutachukua asubuhi. Umeelewana? Na wale wa Kikuyu mko hapa Kajiado. Waambie kweli. Nasikia eh? Koroga duga nao. Nasikia. Mujue mko mikononi safe. Kwa baba? Mko mikononi safe na baba na Azimio la Umo. Kwa sababu na amesema hapa Sankori, baba ndiye one person ambaye atapigana na ufisadi. Na shida ya Kenya ni nini? Shida ya Kenya ni nini? Ufisadi. Ufisadi, corruption. Wale watu wamewahi kusikia wakiongea maneno ya corruption? Huyo jamaa niliwita yeye Alibaba na the 40 thieves. Si mnajua ile waizi wa 40? Hakuna mtu wako hapo karibu na baba ambaye hana kesi kotini. Unajua hiyo? Kwa hivyo mnataka Alibaba ama mnataka baba? Mnataka Alibaba ama baba? Twende kazi. Makofi yake.